kubwa hasa shule ya elimu ya Ikola ile ya mwanaye mwanzao Fatima Ali Sidamu nyamduma haye kajara ngoni na wanasiwa waifanye shule hasa Wakao halisi wakao ya mwana zima wa kisao yendo wanakuwa na mbele
professor Azaro. Thank you.
nechimoino ali nenge yalitamanie warashwa hae pia kuwatata hae waliwa hakonji wali majuru nano wale waka tatalani mweni wadada hae nemasimeji wa hae watukusa zenje mazenje kafikiria nisiyotu wa suni kwa wajuru wa hae wano wanae siimu nano wale kaze vol ili wali wakemeza hii wajumazi zemazimu kajala ni mweni zewa hae wana Sedi Yusuf loa mati sabla ya wana Muhammed Nuhon wana Ali Nasiru kajala ni mweni Gotablo wana Mshanga wa Moshes na wana Sedi Yusuf wana mati sabla ya wana Kaliyo Zeneti ya naonena mazono wazelao hatinero okyesu lechimo nami ya ila sirirei wani minafsi wana mnebegu ilitamani ya wano wa ila Dewina mulu tufuwa hamu mamana ila Mwadi ya kaido fundo nitojo fukuliha Njana ni mwoyie mnamana wa misuwa hamu Hasani na Isa Na Isa Hasani ya shingazila ya shizungu Hasani na Isa Dewina mwana ya wata ya dominise Kwa pesa atzaya yo Mwoyie Sofia Chuma Atzaha
wengine wakitoka hatsabu tamanio moja kori habari ya nayo kwa Thank you.
Thank you.
Nisawa, nisuki wangu Mchongani Williams Hasa, nendana machero Ya itamanie, bibi na mwana harusi Kajarani kwa nini ya familia itani Wacha wisa wa, mchongani mwita ndubika u Haukana mrejeso nisiwae Hasa hae itamanie, ya familia mwita u Ya familia, ya haa, mzuki wae, mshatama kushita Nisawa, nemsate ya limanza wa mbata msutari Hasa hae itamanie, ya mwanamba hae na sifu Kajani kwa nini mshana na sifu Ya mwini na mtsukiwa za mjo nini na sifu Kambia, nae maza kima pesa Ya josu yivano Sikanzana kwa mwanasu kaya Simone ni